Nimekuwa na maswali mengi kwa wanafunzi ya kuuliza jinsi ya kujibu maswali ya advanced biology. Na nimeona ni record video kama part ya kuweza kuwasaidia sasa wanafunzi kujibu vizuri maswali ya advanced biology na hata maswali ya mitihani mengine, lakini hasa advanced biology kwa sababu ni somo ambalo liko benzi sana kwenye explanation ukilinganisha na advanced chemistry na physics. Hata kama chemistry na explanation, lakini sio kama advanced biology. Sasa naweza nikafanya almost not one video kwa sababu kuna video nyingine ambazo nitahitaji ni explain kabisa, kuonyesha mfano wa maswali na jinsi ya kujibu. Lakini hapa nataka nielezee it's like a technique ambayo unaweza kuitumia hata kwa mitihani mingine. Ni kwamba kujibu mtihani wote unakuwa ni kama vile unataka kujua au you need to know kwenye kichwa cha aliyeuliza swali au kwenye marking scheme yake huyu mtu alitaka nini. Na utawezaje kujua hivyo? Lazima uwe na experience ya kusolve maswali mengi. Na ndio maana niwaambia kwa mimi nilikuwa na papers za advanced biology za Mazinde na papers za advanced biology za shule nyingine Mazinde juu mnayefahamu nyie, na shule nyingine nyingi tu zikiwemo za Kibaa wapi, lakini hizo zilikuwa chache. Za Mazinde ndio zilikuwa ni pamphlet kabisa. Kwa nini nawaambia hivi? Ni kwamba zile papers zilinijengea experience kubwa, na nilikuwa nikisolve maswali mle nikiona magumu, basi naenda kuuliza kwa mwalimu, naenda huku naenda kule. Kile kitu kilinifanya kilinifanya niwe na experience pana ya maswali, na niwe najua swali kitoka hivi manake hivi, kitoka hivi manake hivi, wakichengesha hivi manake wanataka hiki, wakichengesha hivi wanataka hiki. Kwa hiyo lazima unajua hivyo. Hiyo ndio technique moja kubwa ya maswali yote, unaona, kwa sababu kwenye biology nimeshakwambia ni explanation, tofauti na chemistry na physics ambako mara nyingi ni nini, ni calculation na laws, unaona. Sasa explanation you need to know kwamba huyu mtu alitaka ni explain nini. Na nimeamua ni record video kwa sababu ni jana tu nilipata namna ambayo niliona wanafunzi wangu kwenye ile discussion group ya Telegram wanajibu maswali kwa namna ambayo yani kweli kabisa, ile hata ningekuwa ni mimi mwalimu ningekwambia unajibu maswali hata mwanafunzi wa level hawezi akajibu vile, unaona. Halafu kingine, mwanafunzi anajibu kwa namna ambayo no reference book, no reference notes, yani amejibu tu, hata ukimuuliza kwamba amesoma wapi kitabu cha reference hakuna. Kwa sababu kwa mfano mtu anakuambia kwamba where in the body you are mostly likely to find a lot of lysosome, mtu anakuambia kwenye mouth. Sasa why anakuambia kuna phagocytosis, yani ukimuuliza phagocytosis kivipi, chakula kinachukuliwa kupitia mouth. Sasa chakula kinachukuliwa by the process of digestion, na phagocytosis inatokea wapi hapo, and what is phagocytosis in that process. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu ambavyo huyu mwanafunzi ukimuuliza anakuwa hana majibu ya direct. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya huyu mwanafunzi hajasoma reference nyingi na hana experience kubwa ya maswali, kujua swali kitoka hivi nitajibu hivi, kitoka hivi nitajibu hivi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwamba you need to have a lot of experience in solving questions. Uwe una past paper, na hasa past paper za shule kubwa kama Mzumbe, Ilboru, Kisimili. Uzuri sasa hivi kuna mitandao, kwa hiyo ukiingia tu school PVH ukaandika pale Telegram uka search school PVH biology, unaona, au ukaandika pale PVH biology, utaingia kwenye ile group, utazikuta paper nyingi sana Mlelwa A-level za advance za shule nyingi, Ilboru, sijui Mzumbe, wapi, pepa nyingi utazikuta mle, wote utafuta pepa unayotaka wewe, eze pepa nyingi za zoni sijui ya huku Moku, Iringa, Moku, Rukwa, Moku, wapi. Ukiingia kwenye ile group utatafuta pepa nyingi, utapata experience kubwa ya maswali for free kabisa, unaona. Lakini jambo la pili ni kwamba unatakiwa uwe unajua kwamba swali kitoka hivi tunajibuje. Yaani usitegemee ile ya kusema kwamba swali nitakutana nalo kwenye mtihani hapo hapo. Umesoma tu notes halafu hujawahi kusoma swali lolote, nitakutana nalo kwenye mtihani hapo hapo. No, that is very bad. Unaona? Very bad. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu mpaka nakuja kupata A advanced biology
nilikuwa nimesha solve paper nyingi sana. Kiwango ambacho ilikuwa almost every exam ninayoingia kila swali naona hili swali nishali solve. Hili swali jibu lake na hii. Hili swali likija hivi unajibu hivi. Likija hivi unajibu hivi. Lakini the second thing ni kwamba biology is full of explanation. Kwa hiyo in almost every question you are asked, try to explain. Labda kama hilo swali ni la mention, kwa mfano ukiulizwa swali mention the exceptions to cell theory, that is the question of mentioning, there is no much need of explaining. Lakini kuna maswali mengine ambayo yanakuwa yani yako katikati pale, haeleweki, hili ni la kuexplain au ni la mention tu. Na kama hizo pointi zako zina kuexplain, it's better to explain. Unajua mwisho wa siku ni kwamba masaa matatu ya mtihani huwa hayatoshi, kwa sababu watu wanakuwa hawana vitu kichwani na wanakuwa hawaja memorize vile vitu na kuweza kuvivuta haraka kuandika kwenye mtihani. Unaona masaa matatu kwa nini yanaisha? Kwa sababu yani mtu anakuwa anafikiria, ule muda anaotumia kufikiria ndio muda unaisha vile. Lakini mtu ambaye ameweka vitu kwenye fingertips, huyu mtu masaa matatu ya kwenye mtihani anamtosha na anaweza akabaki. Unaona naongea kwa sababu ni practice ambayo mimi mtihani yangu yote ya biology nilikuwa na explain na namaliza mtihani na time inabaki. Unaona at the same time watu wanaandika mpaka second ya mwisho na bado hawamalizi. Kwa nini? Kwa sababu mtu ana retrieve information kutoka kwenye long term memory kwa muda mrefu. Anavyo retrieve kwa muda mrefu, ule muda ni sekunde zinaenda pale. Finally anakuja kukumbuka majibu na kuanza kuyaandika ni mwishoni. Unaona bwana? Kwa hiyo tekniki ya kwanza kabisa ni kwamba you need to solve a lot of questions. Pili, you need to have relevant notes. Ndio maana nimeambia relevant notes. Usitegemee tu wakina mandia ambao wamesummarize. For this time, kwa topic ambazo mimi sijaandika notes, na kushauri tumia BS, tumia understanding, tumia Chandi, tumia Campbell biology, tumia functional approach, relevant notes au relevant books. Uwe una same special ambao utasema hili jibu nimelitoa hapa. Sio tu umelitoa kichwani, umelitoa, umelitrieve from unknown source. That is incorrect. Usio una retrieve majibu toka unknown source kwamba nimejua tu. No. Usijue tu, uwe kuna sehemu ulisoma. Hata kama ni Google ulisoma, ili kwamba tukikuuliza unasema this is the article from NCBI. This is the article from let's say somewhere kuna sehemu umesoma. Yani uwe kuna sehemu ambayo una reference hicho kitu, ili kwamba hata mwalimu akikosesha unamwambia nimeona hichi kitu hapa. Kwa hiyo mwisho yote ni kwamba that's one of the technique. Lakini more explanation naweza nikakupa wakati mwingine ambao nitakuja kueleza swali moja kwa moja, swali likitoka tunaanzia wapi kujibu swali la aina hii tunajibuje, nitakuja kueleza step by step. So unaweza ukaenda hapo chini kwa description, nitakuwekea playlist jinsi ya kujibu maswali ya biology, advanced biology peke yake. Nitakuwekea playlist maswali ya masomo mengine, naweza nikarecord video another time, lakini sasa hivi nimeona kwanza nianze na advanced biology ambayo tatizo lake ni kubwa. Kwa hapo chini nitakuwekea playlist, lakini pia kwenye group langu ya Telegram nitatuma mtihani na ule mtihani nitausolve step by step by explaining. Unaona, nitausolve step by step by explaining ili kwamba uweze kujua swali unalijibuje. Lakini kitu kingine ambacho nimekisahau kidogo ni kuhusu marks za swali. Unapojibu swali lazima unajua ili swali na marks ngapi. Especially inategemea swali ni la paper 2 au paper 1. Let's say swali ni la paper 2. Swali limetoka organic evolution. Limetoka swali la evolution. Ilo swali la evolution kipengele hiki imekwambia what are the evidence for organic evolution, na kipengele B kimekwambia labda explain speciation. Asa angalia, manake hapo tuna assume kwamba kipengele A kina max 10, kipengele B kina max 10. Kipengele B umeambiwaje? Explain speciation. Haujaambiwa moja kwa moja ueleze nini. Sasa swali kama hili ukishaona hapo kwamba this question probably has 10 marks, lazima utaanza kuelezea speciation. Vitu gani vinapelekea speciation itokee? Baada hapo mechanisms of speciation. Baada hapo advantage of speciation. Kwa sababu umeambiwa explain speciation, that's the wide question. Yaani speciation yenyewe ina vitu vingi mwandani.
Speciation is like a part of evolution ambayo kuna vitu vingi you need to know inside speciation. You see? Kwa hiyo maswali kama haya ukishaona yana marks nyingi, it's better uka explain a lot of things na all the contents you know about that thing, ili kwamba hata mwalimu anapokuja kumark kama kutakuwa kuna maelezo mengine extra, there is no problem, lakini it's better kama ukaeleza vitu extra. The question comes kwamba mtu anauliza, nitapata wapi huo muda wa kueleza vitu extra? Nimeshakwambia muda kwenye mtihani masaa matatu ni muda mwingi sana. But the problem is wanafunzi wengi wanakuwa na retrieve information kwa muda mrefu. Yaani ule muda hautumii kujibu maswali, anautumia ku retrieve information. Anapokuwa nakumbuka information kwa muda mrefu, ndio muda unazidi kwenda na hatimaye anajikuta muda wa mtihani umeisha, hajajibu maswali yote. But 3 hours, they are sufficiently enough for a student to answer the exam and to perform well in his examination, in his or her examination. Kwa hiyo pia ni moja kati ya jambo la kuzingatia sana kuangalia marks za hiyo swali ni ngapi. Nitaenda kwenye mtihani sasa, kwenye pindi vingine nitaenda kwenye mtihani kabisa. Utaona ni example for an exam na jinsi ambavyo tunajibu maswali. Na kukusaidia pia kwenye hiyo playlist hapo chini nitasolve baadhi ya papers za shule kama Mzumbe, Ilibor na kadhalika. Na uone jinsi ambavyo tunaweza kujibu ya maswali ili tuweze kupata a good performance katika advanced biology. Mimi niwatakia utazamaji mwema wa channel yangu na kuendelea kushare hizi videos kwa watu mbalimbali ili waweze kupata experience hasa katika kuwasaidia kwenye advanced biology na masomo mengine. Niwatakie wakati mwema, tukutane kwenye hizo video nyingine ambazo nitaziweka katika playlist. Asante.